Riki, pale ulipo, awamu ni ya kwanza Lulu Drive ndo shangwa nanga sasa hivi. Yani wewe hapo ulipo unaniambia tu inapasha. Inapasha ikiwa wapi? Yani kama imekamata vizuri. Unasema imepasha kupasha upande ule wa kwako. Sasa unaniambia imepasha ukiwa wapi? Na kupashia. Yani unajua kupashwa kwa mara nyingi. Unaweza kupashwa. Kupasha, yani ni ile imetanda. Sio ile kupashwa na mavu. Hello rafiki. Hey, DK. Inakuaje? Mbashonje tu yako. Karibia. Ni waziri mkuu matumani ite Julius Ngumbao. Aha. Bawa msemo hakika uminichapa tatu bila. Mm-hmm. So sina la kusema ila tu unaenda na wote tu kwa mpigo. Okay. Niwache ujumbe ya kwamba. La nikuwa na Yesu. Amina, sante sana. Ukiona neno, usiposema neno, utapatwa na neno. Inamaanisha nini? Jumatatu ya kama leo vile. Jumatatu ya kama leo pande wa Arafa anasema good afternoon DK. Weekend yangu ilikuwa vyema kabisa na drive na wote kabisa anategea. Alitamati mwake Karen kutoka Sabaki kwa kazungua na uli anategea. Asante sana. Mambo kama yale mwingine anasema vipi? Anasema vipi DK, weekend yangu ilikuwa safi sana. Maana ya msemo ni ukiona jambo baya liko mbele yako jitetee. Mapema Jacob G. Naftali, rais wa kujiapisha Pofuni City. Asante sana, nakupata loud and clear. Kama unanipata loud and clear, unasema tu imepasha. Alafu mambo na kwa Dr. Bernard Maramba Pendukiani City. Sema tu Pendukiani City imepasha. Zitsoni imepasha. Akule Kilifi mjini imepasha. Beauty anasema nategea nikiwa Matsangoni. Beauty unasema imepasha Matsangoni. Kama imekamata vizuri, unasema imepasha. Ni kama vile umepaka hina tu na imekamata kukamata. Auzo unasema imepasha. Anasema mimi niko ndani sana nategea Sami Moneni Changamwe. Wiki imeanza nikiwa ni mzima. Anasema nasema nini? Asante. Asante sana bosi wangu. Sema Changamwe imepasha. Wengine nasema vipi hapa Shalom DK na drive na mashabiki wote bila kuwasahau kina MC Nzima Manchari na wote kabisa. Beatrice kutoka Mkondoni unasema imepasha pia vile vile kule maeneo Mkondoni. IDK na drive na wote kabisa. Anajita nani hao? Jina liko wapi? Mungu ni mwema kila wakati. Hakisha kwamba unaweka jina lako hapo katika kila Arafa. Ndio mambo yanakuwa mazuri upande wa sauti. Unazungumza nami pia vile vile. Tunakwenda hivi. Gospel hit mpya zaidi. Hapa Lulu FM. Rafiki wako wa dhati. Just a melody beat. Asubuhi jua limeng'a na una shanga shanga. Hali gani dada, mbona inakaa kuna bele? Mbona limusu shetani atawale akili chamani? Kadanganya vipesa vitogo vitogo kahinga chumani. So painful, so hurtful, I feel I should go into. Don't give up, don't lose hope. You better learn from mistakes. So painful, so hurtful, I feel I should.